Sijanzwaza. Niende kwa taku Lubumbashi. Kwenda, Mungu atakubariki. Kaona na mishi jibu jibu. Mishi furahi nabi. Usha kuyua bia, wenjo shoba kia sababetu. Problem ni ifo kushanje maisha. Hii maisha mia nifa bia. Sige musho yuana. Desueno ye ni nini? Kuhusu watoto wako, kuna maneno moja ambao Mungu aliweza nifunulia. Jive. Ni mwinjako ni namkiafi. Ifale nitoke, nchopa mila namuka kapsubuhi, vina sema nikuwe ni kujibiria vao ende. À son arrivée, je vous ai appelé ici, Dieu a comme recevoir. Vous faites quoi déjà? Ah, pas. Hein? Vous avez été marié, vous avez été maman Saïd. Ça vile. Kata unchekesha. Mama eme Mamadu. Bewe unamuita mama eme Kawel. Wewe unafika hapa je? Urumungishana mtu mwimba jwani? Si teacher de du grand boss. Kiko ingine tena mkifanya bia vile. Kaje hapo. Mambo gani? Bebe tu decision ya kwenda ba mtu anatoka ku village ukana mu centre ville. Kanaka boka na bantu ba kumugeni. Mama lenyo. Eh? Na kula mkaka tupa hivi. Na kwanza ni wewe na nataka ni mimi.